Sikiza mimi. Sikiza mimi. Huyu alikuwa anakupa mwende mfanye nini? Tuibe gari. Muibe gari. Ilikuwa gari ya nani? Kuleta. Ilikuwa gari ya nani? Ndio tuzunguke vitao na yenye napata. Ni mwangalia achukue. Wewe ndio unamwangalia yeye anachukua. Unapelekanga mpaka wapi? Mnapelekanga mpaka amechukua akaniambia kuliko nikae bure. Tembea naye. Muna mkivunja gari mnapelekanga wapi? Mkiba? Kubwa je baba pengine yeye ndiye asema anapeleka. Mnapelekanga wapi? Tukichukua naye hata anajua anakudanganya. Chati mimi ameondoa. Unaendanga wapi? Tunakutananga na yule jamaa anakuja anachukulia hapo kwa daraja anaenda naye. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Diongo. Anaitwa Diongo. Diongo na sijui anachukulia hapo kwa mkutano naye hapo. Huyo Diongo mnajuanga mahali anatokanga? Mko na namba yake? Si mko na namba yake kwanza? Hebu mniambie. Wapi namba yake? Mnafanyanga aje? Si hiyo screw. Mnatembeza aje? Kwa gari? Inakuanga tu hapo kwa wiki tu hapo chini kitu ya wiki kwa kadogo kale kwa kadogo yote tutupigia. Hiyo ndio mnachukua. Unauza pesa ngapi? Yeah, tukipelekea yule mmoja anatupatia ngapi? 150.